Nalongo walimu nyumba. Patrick Amate kutoka Kenya. Bantubanja abaze George William Kajiri Omudeva ono kakuru muspeya nayo wali Hey!
Mchungaji Patrick Amate kutoka Kenya, mtoto wa Uhuru. John Serunjaji kutoka Uganda, mtoto wa Apana. Hey! Fight eri butelevu ku Kwesa Sport. Hey, chitu wa chiri Kwesa TV. Tap tap tap. Jump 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 jump. 1 2 1 2. Tap tap. Serunjaji. Sport. Our next fight, Salim from Kenya versus Abdul Kalim from Tanzania. A kickboxing fight. After Salim from Kenya, main fight, Cora Moses. Okay. Oh.
Tugambye sifa na asajja. Okay. Salongo Samuna Kasauli Omusupi Agumusibi. Sharif Bukenya Koteka ne Abdul Karim Mwete kikema mudako katikati. Hi ma'am. Mtole Nyaru Kenya. Majino Luganda. Umloza Sirumani Serundaji Toto Toto Ampute Obata Pasa Mkumeo Obunu Kumo. Okay. Katuke na mufaiti ya Fenida